mwenye uwezo wa kutuchangia kwa ajili ya kuzunguka mikoa. Kwanza ya mwanzo tunaanza na mikoa 15, baada ya hapo tutakuja kumalizia mikoa itakayobakia, maana tunaondoka na kundi la waandishi wasiopungua 30. Hilo lazima niliweke wazi. Tuondoka na kundi la waandishi wasiopungua 30 kwenye ziara yetu. Tunafanya haya kwa sababu tumeona kilichotokea mnamo Oktoba 29 kilikuwa sio kitu cha kiungwana kabisa, kilichofanywa na baadhi ya vijana ambao bahati mbaya wengine inawezekana ni wazalendo, walimezeshwa tu sumu kwa wakataka kuliharibu taifa lao. Sasa sisi tunataka kwenda kushindilia swala la uzalendo, ni jambo muhimu kwenye taifa. Tunataka tutembee, tutakuwa na wataalamu maalum, ushanifahamu? Na maana tutaifikia mikoa yote, na maana ndani ya mkoa mmoja tutakuwa na watu wasiopungua 300, vijana 300. Tusije tukajaribu kuyarejea tena. Kwa sisi ambao tuko Dar es Salaam hapa, tunajua kimbembe kilichotukuta. Wengine kula yetu mpaka tutoke nje tupate riziki. Kuna watu walidhidi kudhoofika, wagonjwa ile saa 12 mwisho ndani ile. Watu walidhidi kudhoofika, baadhi ya watu. Sasa hatuhitaji hii hali ijitokeze, maana kuna baadhi ya watu wamesema watawekeza kuhamasisha vijana kuendelea kufanya vurugu. Na sisi tunapingana na wale, tunataka tuwafate vijana. Tutaki kila siku kukaa kwenye media kuanza kujibishana nao. Sasa hivi tunakwenda kwa vitendo, tunaenda kuwaona vijana wenzetu, tuwaambie umuhimu wa amani, umuhimu wa uzalendo. Amani, tulinda amani. Tutatembea na kundi kubwa waandishi wa habari 30. Mbona watu waliouawa? Hakuna waandishi wa habari 30 waliosimama na watu waliouawa. Kama kweli mna upendo na Watanzania, mbona watu waliouawa? Kuna hilo kundi kubwa la waandishi wa habari waliosimama na Watanzania ama kupinga kitu kilichotokea hiki. Hawa waandishi 30 mnawazungumzia. Hii kwa maslahi yenu, kulinda matumbo yenu, kulinda vinafasi mlivyo navyo. Kulinda ili mnataka mpate kitu fulani. Ndio nasema tunalinda amani. Mnajua kwamba mkiweza kutolewa huko hivi, kwa sababu kuna watu huko mmejikabidhisha mali za Watanzania kuwa wamiliki nyinyi, kusema mmefunga mikataba ya watu fulani. Ndio kazi mnazozifanya huko ili mnalinda amani. Wana majoka pwea, nafanya kwa maslahi yenu. Sasa mngekuwa mnalinda amani, mbona huyu kijana aliyouawa juzi Tarime, mbona mnaona kuna mbweha amesimama na kuzungumzia hili jambo kwamba huyu kijana kwa nini ameuawa? Huyu wa Tarime aliyeuawa, mbona tuoni kuna mtu amesimama na kuweza kuzungumzia jambo hilo? Muuaji! Mama Samia muuaji! Mama Samia muuaji! Mama Samia muuaji! Mama Samia muuaji! Kama kwa mnalinda amani, amani nyinyi mnayolinda ni amani ya mashoga, amani ya mashoga. Mnalinda amani ya wasaganaji, amani ya majambazi, amani ya magaidi, kundi la watekaji, ndio amani mnayolinda. Kundi la wauaji ndio amani mnayolinda. Hamulindi amani ya mwenye haki, hamulindi amani ya mtu maskini. Mnalinda amani ya magaidi, mnalinda amani ya wauaji. Kwa sababu kama kwa mnalinda amani, mbona watu walioua hatuoni kwamba wanapigiwa kelele? Hatuoni kwamba mnazungumza kwamba huyu aliyeua alikuwa na kusudi gani, na kwa nini aue watu kwa sura kama hii? Watu wanaoteka, mbona mzungumzii kama hii? Watu wanaoteka, mbona mzungumzii? Nyewe mnalinda amani. Amani gani mnayolinda? Mnalinda amani wale wanaoteka watu, ndio mnalinda amani yao. Wafiraji warawiti ndio mnalinda amani yao.
ndio mnalinda amani yao. Nyinyi manyoka, nyinyi wana majoka, mbweha, nyinyi mnalinda amani mbweha. Mnalinda amani gani nyinyi mbweha? Kwa yule anaipiga kelele akitaka usawa, yeye anachochea kuiharibu nchi. Nyoka nyinyi, mioyo yenu imeshakuwa migumu kabisa, hamwezi mkaangalia haki, hamwezi mkazungumzia kitu kinachoitwa haki. Sasa kama mnalinda amani, mbona maaskari polisi wanaua kila siku watu? Watu wanatekwa, watu wanauawa. Juzi hapo hivi, unaona hiyo clip niliyokuwekea hapo hivi, kuna kijana wa Msoma mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kijana kauawa mwenye umri wa miaka 18 na polisi. Mbona hatujaona kuna mtu anazungumzia kuhusu kijana aliyouawa? Nyinyi mbweha, wana majoka, mnalinda amani gani sasa? Mnaizungumza mnalinda amani, nyinyi mbweha, wana majoka, mnalinda amani gani nyinyi? Amani gani mnayolinda? Mnalinda amani ya wauaji. Siku zinakuja, siku zinakuja, mtatoka tu kwenye hizo nafasi, mtatoka nyinyi mbweha. Ngoja nianze kwa kusoma katika kitabu cha Isaya sura 59 na mstari wa 14. Inasema, na hukumu imegeuka, inasema, na hukumu imegeuka ikaenda nyuma, na haki inasimama mbali sana, maana kweli imegeuka katika njia kuu, na unyofu hauwezi kuingia, na kweli imepunguka kabisa, na yeye uachaye uovu ajifanya kuwa mateka. Naye Bwana akaona hayo, akachukizwa, kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Hapana hukumu ya haki. Mimi nimaliza kusema kwamba siku zinakuja, siku zinakuja wanadamu, siku zinakuja. Haya mnayafanya leo hii, siku zinakuja. Pamoja mmelewa na mali mlizonazo, mmelewa na vitu vya dhuluma, kudhulumu wayo watu, kudhulumu nafsi za watu. Basi ila amini kwamba siku zinakuja. Nyinyi ni makaburi tu, nyinyi ni makaburi tu. Msijiona hapo hivi mna kiburi cha uzima. Hiyo afya Mungu aliyowapa leo, ametaka uenda mtaweza mkatubu. Mungu ameachia muda mwezi kutubu. Siku zinakuja mwanadamu, siku zinakuja. Kiburi mlicho nacho leo, siku zinakuja. Siku zinakuja. Jiondoe, ujitoeni akili, lakini ujue kwamba siku zinakuja. Zinakuja. Zinakuja mwanadamu, zinakuja. Zinakuja. Walikuwepo wakina Farao, walikuwepo wakina Herode, walikuwepo watu kadha wa kadha zaidi yenu nyinyi, lakini wapi? Wako wapi? Hakuna jipya chini ya jua. Hakuna jipya chini ya jua. Hakuna jipya chini ya jua. Haya mnayofanya leo hii, wako waliokuwa ni maguji zaidi yenu nyinyi, lakini wako wapi? Wako wapi? Amini siku zinakuja.